Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta kwa siku ya pili mtawalia amezuru eneo la mlima Kenya akiwa na kapu la vinono ili kuziteka nyoyo za wenyeji, huku mchakato wa BBI ukishika kasi. Na Kenyatta ameagiza wakulima wa mpunga walipwe shilingi 85 kwa kila kilo ya mchele, na kuzitaka taasisi za serikali kununua mchele wa humu nchini na wala sio ule wa kigeni. Na wanasiasa wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto wanazidi kusukumwa, huku Kenyatta akitoa ilani ya kufurushwa na kushtakiwa kwa magavana wanaodaiwa kupora mali ya umma. Na mhariri wa masuala ya kisiasa Francis Gashuri na taarifa kamili. Katika kile kinachodhihirika bayana kama mkondo mpya wa utandakazi na siasa zake, Rais Uhuru Kenyatta kwa siku ya pili alipiga kambi katika eneo la Mlima Kenya lililoonekana kutekwa na naibu wake William Ruto. Leo Kenyatta akizuru kaunti za Kirinyaga na Meru, Kibindoni akiwa na kapu la mazuri hususan kwa wakulima wa mpunga na maziwa. Katika kiwanda cha kusaga mpunga cha Mwea, Kenyatta akatoa agizo kuhusu bei. Tumesema bei ya mkulima ambaye mkulima atakuwa analipwa, na nataka tusikizane, bei ya padi iwe shilingi 85 shillings. Akiligusia pia swala la soko la mchele. Hakuna institution ya serikali ambaye itanunua mchele kutoka nje, wote kutoka jeshi, polisi, ofisa wa prisons na mashule yetu, wote kwanza watakuwa wananunua mchele ambaye imekuzwa hapa kwetu. Hiyo trading ya kununua hiyo mchele, hii pesa itiririke iende kwa mkulima na bali isiende kwa mabroker. Na alipozindua ujenzi wa kiwanda kipya cha maziwa cha kampuni ya KCC kaunti ya Meru, Kenyatta akairindima ngoma ya BBI na kuwakaripia wabunge wa eneo la Mlima Kenya wanaoegemea mrengo wa naibu wake Ruto. Watu wamezoea BBI ni matusi. BBI ni kutukana huyu, ni kutukana yule. Sisi wanasiasa ndio tunakosea mwananchi. Na siku moja tu baada ya James Nyoro kutawazwa kuwa gavana wa Kiambu, kujaza pengo la Ferdinand Waititu aliyefurushwa kutokana na madai ya ufisadi, Kenyatta anasisitiza wembe ni huo huo kwa magavana na wabunge wanaotuhumiwa kupora mali ya umma. Sisi kama viongozi tubadilishe mwenendo wetu na tuache kukula pesa ya wananchi. Wewe ukienda kufanya mambo hayo ushikwe. Usianze kusema Hiyo hapa kama MCA wa kweli. Huko mwe chonjo. Kuwa chonjo. Unaona yale yanafanyika kwingine huko na huko. Mwe chonjo kulinda mali ya Wakenya. Na kama dhihirisho la usuhuba wake na naibu wake Ruto kuyumba, kwa mara nyingine Kenyatta amesema hana yeyote anayempigia debe kumrithi ikulu mwaka 2022, akisisitiza litakuwa jukumu la wapiga kura kujiamulia kwenye debe. Francis Gashuri, Nipashe Wikendi.